Mnyonge moja la biti. Ndugu zetu huko mtaani, mzeni, Temeke ndo tumeingia, ugali ubao kulala juu ya bati. Tunashangaa kula pombe. Kwa ni mjusi. Kwani mende mjusi funza. Watajifunza. Bonge moja la biti. Bonge moja, sijamoka eh? Ama nani kapi? Kisa. Kisa. Eba nebo bless Mike kidogo. Kidogo tu brother. Kama kawa? Yeah, ongera kwanza. Ongera kwa mbundo mzee. Yeah, niko mara ya kwanza ndo mwe kufahamu laba hapa niseme hivyo. Okay. Lakini pia kwa mara ya kwanza mweza kutuletea kazi moja kubwa sana. Nini kilifanya kwanza wakuamini yao? Sababu wa wote ni walume pia na maligend kwenye game na umefanya kazi na maproducer wengi wakubwa. Unadhani nini siri ya mchezo mpaka wamekuamini? Mimi nafikiri nidhamu kwanza, kitu cha kwanza. Nidhamu, yani kwenye kazi, unaona nilikuwa niko on time kwenye kazi zao jamaa, yani wakitaka kazi zao bwana tunataka kufanya kitu fulani. Lazima wasikilize kwanza, unaona? Pia nafikiri kuniamini kwao, nafikiri ndio hiyo nilichokuambia nidhamu pia na kitu chenye ulichosikia. Kama wao wamesikia kizuri basi na wao pia walisikia kizuri. Kwa hiyo kwenye kuniamini haikuwa kazi sana kwa sababu kazi nzuri. Sasa kuna vitu vingine ili watu wakuamini inabidi uende navyo. Kama hivyo ni dhamu, nini kuelewa na vitu vingine. Ebara fresh, mimi nishukuru kwanza kile ambacho umekifanya na hongera sana na karibu kwenye game na midundo mingine mikubwa isimame kama hivyo. Ya, kuna kazi zingine zinaku hii kama umeisikia hii umeipenda yani umeipenda 7% kwa hiyo kuna 10% zingine zimesalia si ndio bado hatuja download mpaka ikawa full kwa hiyo okay. Mpaka 100 utaelewa zaidi sawa. Matoko kama hujakuja nataka kwanza tuanzie hapa. Nafikiri pia ndio timu yetu rasmi. Kama una swali kwa Nature, kwa Temba, kwa Dolo, kwa Kiara ama kwa timu KMA 3, tuandikie kupitia 0783882266. Kwa nini Temeke maandishi matatu ambayo ina Temba na Kiala Mula way back TMK family, ina Dolo na Juma Nature way back TMK halisi? Maandishi matatu ni TMK. Kwa hiyo ukiangalia hapo halisi family yote ilikuwa pamoja. So hii kuleta utofauti na kuleta maana halisi tunakuja hapa Temeke maandishi matatu. Na watu wasijue kama tukisema maandishi matatu bado wajua kwamba tuko watatu, hapana. Sisi tuna represent ile tulivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo tumebadilisha tu lile jina kwa sababu tunataka kwa ukisasa zaidi uwepo na muonekano tofauti zaidi. Okay. Na umedao tumeuliza swali kama hilo. Yes. Kumbe kinachofanyika sasa hivi ni kuwakilisha ile ambayo ilikuwa mwanzo kabisa. Yeah, tumebadilisha tu ile maandishi matatu. Lakini maana yake ni TMK, zile herufi tatu. Hongereni sana pia. Yes. Kazi ya kwanza na ni kubwa kiukweli kabisa kwa kazi ya hip hop. Of course tumeiona mbali sana hii moto wa tipa. Yeah. Labda muendelezo wa project ukoje Temba, kwa sababu tumeona mmekuwa mna ile tabia ya kuja kidogo alafu mko busy na mbanga nyingine. Muendelezo unaendelea kwa sababu tuko chini ya uongozi, tuko chini ya management inaitwa Extreme Company, na sisi wenyewe tumesha sign mikataba. So mpaka sasa hivi tuna record 9, tuna video 3. Kwa hiyo sasa hivi ni back to back. December hiyo mwishoni tutarelease tena nyimbo yetu nyingine. Kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kula. Wale nimewaambia wengine radio zao kama mbovu watengeneze, speaker watengeneze, hivi watengeneze kwa sababu hiyo ni wa Israeli mtu wa roho. Okay. Hiyo hata wasanii wajipange. Umeelewa bwana? Tushuli panga. Nada wale ambao walikuwa kwa vima kwa kununua madishi. Sasa hivi kuna kingamuzi kingine kimekuja. Unaweka nani kama zamani analogi. Antena. Wewe sema wewe tu. Play la hizi tu. Bango kanua waweke. Waone kabisa moto wa tipo unakuja. Usumbufu tumekuwa. I say roma sana. Kipindi ngoma inaanza ni kama mizuka ilikuwa mingi sana. Na Mheshimiwa Temba mule ndani umesikika unasema ulikuwa kama unamzuka sana kufanya verse, zeni kiroboto unamzuka sana kufanya chorus. Yeah. Alafu mzigo ukamtupia producer. Yeah. Kazi kwako. Wewe mtaani umekaki. Nimependa sana hiyo. Hiyo kiongozi nilikupa waziri. Ngoma sana. Nini kilianza? Ilianza beat kwanza au mlianza kwanza kuandika then mkamwachia beat sub producer kwamba tengeneza bwana? Sisi tushamalizana na hii, kazi imebaki kwako. Hii nyimbo ilikuwa tayari ishakodiwa studio kwa Juma kabla hata sisi hatujaunganika kundi hatujarudi, lakini alikuwa ashafanya Nature na Malim Nash na Slota wa Red WP. Yeah. Nilipokwenda kusikiliza Juma akaniambia inabidi uingize verse, nikamwambia sisi kwanza ile beat ni nyoko, verse kali wale machizi ndio wanachana. Hii bwana tufanye ile ya kwetu, nikashauri. Bahati nzuri tukaelewana na wengine nao wakaja wakapenda tukafanya. Sasa tulichokuja kingine watu wajue kwamba nyimbo ina remix.
original version sio hii. Yes. Yeah, kwa hiyo tumeleta hii kwa sababu za TMK tutakuja na remix ambayo ndani na Mali Mnashi na Sport. Okay. Kwa hiyo tukaipenda tukamwambia Kise, njoo bwana sisi tuchukue maverse zetu. Hata mimi nimeingiza Kiara alikuwa bado wakati tunataka kutoa Kiara verse yake ilikuwa hapo. Tukasema Tifa ngi akazungumza akasema bwana nyinyi wako na TMK wale wanne achilia na wale wengine, kuna members wengine wa TMK nao wameingia huko. Okay. Nyinyi yako ni wanne, nyinyi inabidi ndo mmalize hii itoke alafu wetu remix afu muangalie za kutaratibu nyingine na kuja. Sababu watu wana queue na nyinyi na nyinyi ndo leaders mko front ndo kama hivi. Kitu kizuri sana na turudi kwake Nature Kiloboto. Of course wewe ni legend katika hawa ambao tuko nao. Nafikiri tu unasimama kama brother na kama kiongozi pia. Katikati ulikuwa unakuja kidogo na magoma fulani hivi ambayo vijana walikuwa wanayataka yataka, ma video kwenye boti na nini mayache mengi sana. Yeah. Lakini bado kama speed haikuwa vile ambavyo ilikuwepo. Lakini watu tunaamini sana Nature anapokuwa kwenye kundi wanakuwa mtu mbadi kuliko vile ambavyo tunafikiria. Tuambie sasa hivi effort yako na nguvu yako kwenye TMK Mandishi Matatu. Yeah. Umewekeza kwa asilimia ngapi? Mimi kwa asilimia kusema kweli 80. Ondoa 20. Hai sana nini mimi sio mtu mzuri mzee. Mimi naweza kuharibu kuharibu kila kitu. Tunakubali katika hilo. Hilo ni pogo tu hilo. Hiyo ipo tu. Yeah. Mbona tambua wenyewe wabongo kwanza hapa sasa hivi wameanza kuwa na amani hapo walipo. Yeah, sikaudi samecha. Kwa wauni huko kwa washikaji kwa madingi kwa watoto hapa sasa hivi nasikia amani. Da, Bob Marley anarudi. Ndio. Kwa hiyo ni laza hapo mbaya zaidi kwamba wamenikuta sasa niko na wanangu wale wale tulianzisha wote temeke. Kwanza tulianza bila makundi sisi. Tulikuwa tunashindana sana zamani hivi. Ndio. Alafu tukajikuta tuko pamoja afu wote tunakaa sehemu moja. Kwa hiyo laza zetu sisi kiboko kwa sababu kwanza tunatumikaga sometimes TMK kufanya featuring na watu wa nje na wote wanaiti tu. Kama ukiangalia kina Farid Kubanda, ukiangalia kina na mpenda nane sifo tusajie inane wote wanakuja kuomba kule angalau kidogo mimi nipite kidogo wote mara kadhaa tunaje kwa sisi ndio marudi wenyewe watu wote baada ya mshindizi una sibuni bega ndio na jambo bwana bwana ndiye alisema mwanzo kwanza wana sibuni zao sasa watu waje kwa muda wameshawapa sana ya time sana tu kwa hiyo sasa hiyo ndio wao wacheti wao wafanye kazi sasa hivi watu wachie muda wetu huo ndio muda wetu wa kujidai wazao mapololo mpalala ngoma zilizotawala au sio. Yeah. Naomba sana Temba anaonekana sana kwenye headline social media pia na vitu kama zile na wewe pia Sam Jameson unaonekana Kiela kuna kipindi alikuja pia kawa mzima. Bora unakuwa uko kimya sana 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 yani katika yani katika huu nne ambao upo hapa. Ndio akacheka. Yeah, mzee na mimi unanipata bwana Doro. Eh. Unaandika kwa herufi ndogo. Au sio? D O double L. Oh. Kwa herufi ndogo afu na dot TMK unanipata mimi. Hapa katikati huja kuja na vitu yote sana wewe. Swasadu tena. Eh? Sasa ni kwa hewani. Ah. Ni kwa Insta ni kwa hewani. Nani kafanikisha Temba unani? Ah, uongozi. Eh. Kwamba sikiliza tukiwa duniani sasa hivi. Kwa duniani. Kwa sasa hivi tukienda Instagram bora unapatikana kama doro.tmk unanipata. Safi sana mzee. Wewe ni miongoni mwa watu ambao tunafahamu kuanzia watu wa nafaka huko unafanya kazi kubwa sana. Yeah. Lakini pia katikati majukumu amefanya kama uko nje ya mchezo kwa muda. Lakini sio kitu kibaya pia. Ujio wa TMK Mandishi Matatu. Yeah. Wewe una maoni gani katika hili? Ah, kikubwa zaidi mwanangu hapa. Ya bwana sasa sisi baada ya kuchinjia mbele kama kuko na chinjwa gavi mbele, sasa tunaenda kuchinjia utosini huko sasa. Sasa kibudi hicho mzee mwanzo? Ah la. Ndio sasa ni maana sisi tunafanya video ambavyo vile ambavyo haviwezekaniki kama kama mashina kama simu tunasemaje? Tunasema kauli moja kwamba unashenga mjusi, unashenga kenge, sasa tunakula mjusi. Eh? Wala sio vile ambavyo sio vile baa vitu haviwezekaniki sisi ndio tunavifanya. Na lazima tumbishi na kitu kama huko kwenye maji. Ah, nasi ikunwi. Unzi na kitu. Unakula ndakula jua bati. Sasa fikie shughuli ikoje hapo? Kiara. Yeah. Kama kawaida bro. Kama kawa. Moja kati ya jukumu lako kubwa ambalo watu wengi walikuwa wanalithamini na kuliheshimu ni kuwa mkali wa kutunga ile masteri kipindi kile TMK ndo kwanza na come up yale mapanga na nitu kiwize na mbawa na hii choreography yote anaichora Kiara Muraji baba ndani ya TMK Mandishi Matatu. Nini jukumu lako kubwa? Hii TMK Mandishi Matatu kwanza saivi inaninyima usingizi na nifanya nisilale. Kwa nini? Kwa siku na lala saa 9 ni kama nuli disco vi. Nafikiria sana kuhusu style zingine za TMK Mandishi Matatu na tayari zipo paka saivi. Yeah. Na style 12
natafuta nane zingine ziwe 20 basi tumalize mchezo mzima wa league game. Unadhani hizi ambazo utakuja nazo zitaweza kuliteka soko la dancing kama vile ambavyo uliweza kuja na ile mapanga na vitu kama hivyo? Mimi nafikiri unanifahamu. Yeah. Lakini game ime change siku hizi. Vijana wana vitu vingi sana. Hapana. Kwanza sijaona chochote hata vijana sasa hivi. Na nikiwasikiza kwenye radio kama hivi ndio nasikia wana muziki mizuri lakini kwenye majukwaa bado. Bana kuna yale mastyle matogo mnapigaga mnafanyaje inachoje yale? Madudedudu. Hebu mwambie Kayala style zake zitabato kweli kwa style za kileo hizo? Hakuna mtu anoniweza. Kabisa. Mimi najiamini. Na naamini vile vile wanangu na waamini wana energy ya kutosha vile vile. Mara kwanza unapigiwa simu na nani kati ya Nature, Dolo ama Temba kukwambia bana kuna kitu kinaitwa TMK maandishi matatu? Nilishtuka. Nani alikupigia simu? Mtu wa kwanza kunipigia simu na nafikiri alikuwa Nature. Nature? Akaniambia bana blaza njoo basi nyumbani kwanza kuna kitu cha kuongea huko nini kwa sababu studio ndio iko pale pale kwake huyo. Yeah. Kwa hiyo nilipokwenda baada kuniambia yale mambo nikaona da ili wazo mbona ni zuri kubwa ambalo niko nalifikiria siku nyingi sana kuhusu kurudisha TMK. Basi nikaona ni wazo zuri, kakutana na Temba naye na Dolo au vipi? Familia moja. Nataka unaambie kwa upande wako sasa. Hii comeback nyingine ya wewe kufanya kazi na brother wako Nature lakini pia mwanao pia Dolo kwa mara nyingine tena baada ya muda kidogo kupita. Ulipokeaje hii? Yaani kwenye ngoma moja Dolo yuko na Kiara, Kiara yuko na Nature. Nimekumbuka mbali kwa sababu zile vurugu zitu zinaanza kitambo. Kwa hiyo nikasema da bwana hii mbona itakuwa nani sasa itakuwa hatari tishio. Nivo. Safi sana. Yeah. Kitu kikubwa sana. Nature Yuskati bana ametimiza miaka 40. Nafikiri sijui ni mdogo wako ama ni uko naye sawa ndugu yako Bill Sachs. Na amesema anatarajia kuacha muziki baada ya miaka 10 mbele manake kuna miaka 50 si ndivyo? Lakini kubwa ambalo anasema ni vile ambavyo baadhi ya watu kuto kumpa heshima yanayostahili licha ya kufanya mengi makubwa kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Yeah, yeah. Nature kitu gani ambacho unahisi vijana wa leo kwako hawa kitendi vile ambavyo ulikuwa unatamani watende kwenye muziki wako? Kwanza la kwanza kusema kwamba Dolo Sachs aache muziki baada ya miaka 10 ijayo. Huu nadhani ni uoga tu. Lakini yeye ni legendary. Legendary yule hawezi kusema utaacha muziki. Kama mzee Ngurumo mpaka anafariki mzee wetu. Alafu muziki hakuacha mpaka akafariki. Kwa sababu kwanza kesho yako huwezi kujua. Usiseme usijipangie baada ya miaka kadhaa. Huwezi kujua hata sasa hivi mtu kutoka anaweza kudondoka tu. Sasa muziki huwezi kuacha kwa sababu ni icon yako. Kabisa. Fanya biashara, muziki utaweza tu. Yaani kupale pale kwa sababu wewe tu ni icon. Yaani watu wanakujua from the beginning kwamba wewe ni msanii. Una uwezo kuacha muziki, sema utapumzika kutokana na kazi zako zingine. Lakini kuacha kwa kweli ni uongo. Tumeona watu hapa jifanya wameenda kuiji maka. Sasa hivi unarudi na wanaendelea tena na muziki. Na mimi nilisema nilojiwa swali hilo. Mbona mzee Yusufu anaana nini? Ameenda kuiji maka akasema mimi sasa hivi sitaki mimi niache muziki. Siwezi kuacha kwa sababu mimi mwenyewe Islamu ikitosha. Lakini siwezi kuacha muziki kwa sababu Mungu wewe ndio alisema wewe hapa ndio sehemu yako ya chakula. Na uwezi kufanya kitu kingine chochote kile bila huu muziki. Utauza maduka we, bado utarudi kwa sababu watu wanakupenda, shida ndio inaanzia hapo. Na wewe ulimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uingie katika hiyo system. Sasa utasemaje nitaacha muziki lini? Yaani unajivangia kwamba mwezi wa 10 mwakani mimi nitaacha, utajua unakufa lini? Na mkataba na Mungu. Huyu ni mkataba gani? Ana miaka 40. Katimiza miaka 40. Alafu atakaacha muziki. Amesema baada ya miaka 10, kwa hiyo akiwa na miaka 50. Utajuaje utafika baada ya miaka 10? Mimi na steam hapa lakini sifikiri kuacha. Wewe ndo kaka Rashidi wewe. Alitoa? Unaelekea Yara. Kaka Rashidi. Rashidi. Bana, hem turudi kwenye miaka 60. Ni kweli ama mtufurahisha kweli? Kweli. Kweli. Bana exclusive sana hii. Nyoso umeipata hii? Hii mara ya kwanza. Kaka Rashidi anasema na miaka 60 nafikiri kuacha muziki. Sifikiri kabisa. Sasa kwa kifupi siachi. Bana cha namsema? Nasema kwa kifupi siachi. Siachi no. Na hamna tangu ngendembo yoyote. Ndio kwamba kuna kitu labda vingine takutisha wewe miaka yote hiyo kitakutisha nini sana game. Hakuna. Vijana siku hizi wengi wamekuwa baada ya ngoma moja mbili Brother Nature wanasema wanajibrandi, wanaanza kujifungia magetoni, hawatoki nje, hawapandi daladala,
ukiwauliza unasema ukionekana sana brand yako unaishusha. Wanaamini kwamba aina ya mfumo huo wa maisha unawapa thamani kwenye biashara yao ya muziki, kitu ambacho kwa wanaomjua Nature kutokea Temeke kutokea Mbagala ilipo Harisi, Nature huwa anatoka mdogo mdogo kwenda sokoni kuchukua masokorodinyo kuja geto kutoa kitu, hana habari na maisha yake yanakwenda fresh. Una kipi cha kuambia vijana wa kileo? Format ambayo unaenda nayo ni sawa kulingana na wakati ambao tuko nao ama wanajiongopea? Kutokana na wakati uliopo sasa hivi ili udumu, ndio maana unaona wanaishia kati, unakuwa mtu msanii mkali kile unaishia kati, kwa sababu kwanza ondoa hofu. Jua kabisa wewe kilichokufanya wewe uwe juu ni raia. Kwa hiyo raia sio wa kuogopa. Raia wanatakiwa wawe marafiki zako, lakini sio unazurura. Sababu kuna watu wengine wanajifungia lakini disco inamkuta. Ina maana wewe uko disco wewe kama mtu kama kuzuru disco sio na kuzuru vizuri. Kabisa. Sasa kwa nini usiende na nisa kwenye kanuna na nukizi, watu wakafly, da mwana tu bana kaja kununua ubwabu hapa. Mwana tu vipi baridi, watu wanakugombania nini, unakwanunua paseli zako chuka paseli. Ukiona hivyo basi wewe unajua una dhambi. Unatakiwa unajitoa kwa wale wale, kwa sababu wale wale ndio mashabiki zako. Ndio nakusababisha wewe familia yako iende Toilanga. Mimi niendelea ni kwamba mwanzo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na tuzo, si ndio? Na Nature ipo kwenye muziki muda mrefu. Kwanza una tuzo ngapi? Na unazungumzaje issue nzima ya kutokuwepo kwa tuzo kwenye game ya muziki sasa hivi? Mpaka sasa hivi nadhani Basata walikuwa wameweka mkutano kuhusiana na tuzo wanazileta. Lakini suggestions zangu mimi sikutaka iwe kama mwanzo walivyofanya. Makampuni yaje kudhamini, lakini makampuni yasiwe majaji. Majaji wao yuko Sota au Basata. Basi kwa sababu inaenda kwenye government system, ina maana rushwa haitokuwepo. Na sasa hivi rais mwenyewe unamuona mwenyewe ananyosha, unaweza kumta mnoko lakini mnoko una faida. Ndio yani rushwa itakuwa haipo, utalipia kila kitu unaingia unalipia. Hilo ni wanaomba kitu kimoja, kwa mfano kwa Sota Basata wao wana nani, wana system moja hivi. Wakiingia kwa mfano kwenye ile kulipia wasanii walipie kila mwaka na kuangalipia pale wao na kila msanii wao wana nani namba zao. Alafu ikishafika kumkumbusha mtu lazima inatokea kwenye simu kwamba mwezi fulani unatakiwa mjomba uende ukalipe. Kuna hiyo system kwa sababu sasa hizi watu vichwa vyetu vishakuwa watu wazima wengine. Na pia itasaidia wasanii kuwa kuna kutambua muda wa kulipa kodi. Lazima ulipe kodi. Ukishalipa kodi serikali itasaidia muziki kwa kuwa. Lakini ukisema kwamba hii si tunzo ukawapa Kilimanjaro, ndio maana wengi tulisuta. Tulisusa. Wengi tuliacha kwa sababu tuliona kuna upendeleo mwingi sana pale. Yaani mtu anachukuliwa mtu anakuwa namba moja, alafu anaenda pembeni ile hela ile. Yaani umeshapanga wewe utakuwa namba moja. Yaani ashaambiwa zamani. Wewe ile birth certificate yako kuingia pale, unajikuta umeenda kuwasindikiza watu ambao unajua kabisa hawezi na anakuwa anakuja anashinda. Kumbe pale kutoka pale ile mchele akipewa pale kwa mfano milioni 2 milioni 3. Asilimia 10 ipo kule anakuja kuchukua alikupa wewe tunzo. Wewe unaona kama ameka kabineti, kumbe pale ni Bongo Flavor. Uongo United pale huko. Sasa hatutaki, nataka kiipo huko. Nani kana kwamba bora wenyewe na nchi yao watuongoze sisi katika hii game. Lakini biashara kusema kwamba eti kampuni fulani, wale wao wadhamini tu. Wote wadhamini tunawapenda kwa sababu ndio wanasababisha mambo mengi yakawa juu. Lakini kuna kuchagua nani bingwa? Government system. Yupi Basata au Kosota washirikiane kwa pamoja kutafuta nani bingwa ili kusudi ifike wakati sasa tunzo hizi. Na basi unapewa na basi moja kabisa bingwa. Unachukua na basi kabisa la kusafiria. Ushanielewa? Hiyo ndio haki Newton. Unaona lile Newton lako pale hata kama lifupi kama la Yanga lile au la Simba. Unakuwa nalo lile, wewe ndio bingwa. Ushanielewa? Na kombe lako basi maisha yanaendelea. Hapo sasa utapata nani? Utapata watu bora katika muziki wenu wa Tanzania. Kingine kwa kiroboto nilikuwa nataka niongezee hapo. Yaani unajua kwamba hizi tunzo mfano ma legendary amekuwa ni muda mrefu, labda kwa sababu unakuta mwingine na kwa ngoma zake wewe unakuta azishasikika sana, lakini kuna heshima kubwa ambayo amepata yule mtu. Basi kile mtu kama yule pia anatakiwa akumbuke, hata aende kuchukua tunzo aende kumpa msanii mchanga awepo naye katika lile tukio sikio pale. Unachukua mtu kama kiroboto anaenda mkabidhi tunzo kijana pale, inapendeza kisa sana kuta muda mwingine. Yani wewe ni kushakuwa kama upo tu katika ramani ya muziki, yani wewe ndio basi tena ndio kwa heri. Wanaangaliwa wale tena new kama artist unajua, lakini kwa siko kwa Ulaya unajua hata wakina Snoop wakina Dr. Dre wanachukua tunzo na mkabidhi kijana kwa unajua anachukua naye anakuepo, afu muda mwingine anakuwa na power na huwa anapata nafasi ya kuperform wale jamaa.
mtu anaambia pigi hata kuna kwa simu imeangalia show nani uye nini nini MTV base nani nini Latifa nani kuna Latifa alikuwa na perform pale akagona nafasi ya kuimba nyimbo tatu watu wote wakasimama uwanja ukumbi mzima ndio heshima kubwa kama zile ndio watu kugewa unachozungumzia yeah. Doro ni kwamba ifike time sasa saulike yule watu kama sisi ambao tulifungua lile lile ili tulipita na grade ile kufungua lile barabara chunga barabara ya mtukio yote sasa kama lazima kuwe na heshima kama hiyo iwepo lazima uwe mdo mwingine hata Juma anatakiwa gei tunzo iwe ya heshima kabisa unajua legendary unajua mpaka mtu wapi ngoma zinapigwa kishindo sio vizuri unajua yeah vitu ambavyo sisi tunaviangalia yani kwa jicho la mbali sana ila kwa sababu unakuta tupataji nafasi kama hii kama hivi ndio tunaongea ili wasikie waweze kujirekebisha Ebele kia malizia na wewe sekunde chache cha kuambia watu ambao wanakusikiliza tena mimi la kumalizia na la kushindilia na la kupigilia msumari wa mwisho ni kwamba watu sasa wakae mkao wa kula na kazi ndo hizi zinatoka back to back au mimi bwana sasa hivi hakuna kupoa hakuna kulala au sio bwana mpela au sio bwana ngoma ndio hiyo hapo moto wa tifa nini au mimi bwana babu kubwa sikilizeni tunahitaji nani zenu support zenu au sio bwana sawa kuanzia kwa mashabiki mpaka nyinyi wenyewe watu wa radio fresh brother mkubwa maliza hapo na to bless the melody yote ile nafikiri leo ameshatisha unacheka Iyo mibangi tunayovuta ni stimu zangu landuka kama sio fani yako kwa kweli utakumbuka Kijasho kitakushuka telemka jemka ebane kumeshakucha na kijasho kweli kitatelemka hii ni shida ndo tabu hakuna kuchoma mwindi kwa tocho na wala kutina kushota mpanga hii ni mandishi matatu vantete vakun tanzaniano fomamu intu nontena adaji baba